Ndugu zangu wa Tanzania na watazamaji wote kwa ujumla mahali popote mlipo, naomba niwasalimie hamjambo. Natumai umzima, ubuheri wa afya na mipenye nipo kukwema. Karibu katika mwendelezo wa matukio katika taifa la Tanzania. Kuna habari mbaya ya giza ambayo imeweza kutangazwa katika taifa la Tanzania. Na katika kanda hii tutakuwa tunaangalia kwa undani habari hii mbaya ya giza ni gani na inamaanisha nini, nani ameitangaza na kwa nini imeweza kutangazwa wakati huu, wakati mengi yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Habari hii mbaya kulingana na chapisho hili linasema ya kwamba Sweden to face out bilateral development cooperation with Tanzania by that 1st August 2026. Habari hii mbaya ya giza ni kwamba taifa lile la Sweden ama kwa Kiswahili ni Uswidi limeweza kutangaza habari ya giza ambayo ni mbaya kwa kuamua kukatisha ushirikiano wa maendeleo na taifa lile la Tanzania. Kumaanisha hela zile ambazo zimekuwa zikitumwa kutoka taifa hili la Uswidi haziko tena, ambazo zilikuwa zinafanikisha miradi ya maendeleo kwa sababu kulikuwa na ushirikiano wa maendeleo kati ya Tanzania na Uswidi, ukipenda Sweden. Sasa wamekatisha hayo kuanzia mwezi wa 8 mwaka ujao, mwaka 2026. Kwa nini haswa ama ni kipi ambacho kiliweza kuchangia haya yote kuafikiwa? Kabla nizame kwa undani, na shukuru wote ambao mnatazama hii kanali mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama moja kutukabidhi like. Na ikiwa hauja subscribe na kupembeleza, kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishiwa na kuandikiwa subscribe. Kando kuna kengele, bonyeza kengele. Na nia ya kubonyeza kengele ni wakati wote ule ambao tutakuweka kanda mpya utakuwa unapokezwa notification ya kufahamishwa kwamba Mokenya TV wameweka kanda mpya ambayo inastahili kutazamwa. Na sambaza hii link kwa group 1 ama 2 3 katika mtandao wa WhatsApp na hata Facebook ili tuendelee kujulisha wengi tena zaidi. Without wasting your time, back to our analysis. Kwa nini Sweden ama Uswidi iliamua kukatisha ushirikiano wa maendeleo na taifa la Tanzania? Kulingana na Waziri Benjamin Dusa katika taifa la Uswidi, ameweza kusema ya kwamba wamekatisha msaada huu wa maendeleo kuelekea taifa la Tanzania ili kutoa msaada huo kuelekea taifa lile la Ukraine. Kumaanisha taifa la Ukraine linaenda kufaidika na bilioni 137 kutoka taifa lile la Sweden ama Uswidi. Hela hizi ambazo zilikuwa zinaelekezwa katika taifa la Tanzania sasa zitaenda katika taifa lile la Ukraine. Kwa hivyo ni pigo kubwa haswa kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa msaada huu kukatishwa na Uswidi, kwa sababu miradi ya maendeleo ambayo ilikuwa imepangwa kufanikishwa huenda italemewa kidogo ikilinganishwa na vile hali ilivyokuwa kwa miaka mingi sasa. Ikumbuke kwamba wiki jana ama mapema wiki hii, taifa lile la Marekani kupitia naibu msemaji wa serikali aliweza kutangaza rasmi kwamba taifa la Marekani linaenda kutathmini kwa kina uhusiano kati ya Marekani na taifa lile la Tanzania. Kumaanisha kuna misaada ambayo imekuwa ikitoka Marekani wanaenda kukatisha baada ya Samia Suluhu Hassan kuonekana kuzungumza kwa ukali na kusema ya kwamba wala ambao wanatupangia tufanye hili, kama tunataka hili tufanye hili na hili, akauliza swali, who are you? Wewe ni nani? Jambo hili limeweza kusababisha mengi na taifa la
Marekani likiongozwa na Donald Trump liliweza kuapa ya kwamba watahakikisha wameangalia uhusiano upya kati ya Marekani na taifa la Tanzania baada ya maandamano kuchacha wakati wa uchaguzi. Ikumbuke kwamba wiki jana bunge la Ulaya nalo liliweza kukaa chini na kupitisha maamuzi ambapo waliweza kusitisha ama wakapitisha kwamba mfereji wa kutuma msaada kuelekea taifa lile la Tanzania ukatishwe rasmi, kwa sababu mwaka ujao, mwaka 2026, taifa lile la Tanzania lingepata msaada kupitia bunge hili la Ulaya bilioni 399. Sasa bunge hili la Ulaya likakaa chini na wakapitisha kwamba msaada huo huwezi kutumwa katika taifa la Tanzania kwa kile ambacho waliweza kudai kwamba hawawezi kufadhili udhalimu katika taifa la Tanzania. Siku ya Ijumaa, ni jana tu, mataifa 16 kutoka eneo la Magharibi yaliweza kukaa chini kupitia mabalozi wao, wakaandika statement ama hotuba ile ambayo waliweza kusema ya kwamba imefika wakati Samia Suluhu Hassan anastahili kuachilia wafungwa wote wa kisiasa ambao waliweza kutiwa mbaroni na miili yote ya wale ambao inadaiwa waliweza kuangamia kupitia maandamano ya wakati na baada ya uchaguzi wa 29 Novemba mwaka huu iweze kuachiliwa mara moja. Yaani iwezekanavyo, hivyo ndivyo waliweza kusema, miili yote iweze kuachiliwa mara moja. Kumaanisha hali inazidi kuwa tete haswa katika taifa lile la Tanzania baada ya mengi kuonekana kuwa na uzito chini ya uongozi wa Samia Suluhu Hassan. Na maandamano yalikuwa yamepangwa tarehe 9 mwezi wa 12 mwaka huu nchini Tanzania, ambao wanadai haki ya katiba mpya, uchaguzi mpya, wale ambao ni tuseme ni tume mpya ya uchaguzi na mabadiliko mengi haswa katika taifa la Tanzania. Tuliweza kushuhudia jeshi la polisi wakipiga marufuku maandamano hayo na kusema hayawezi kufanyika Tanzania kwa kile ambacho kinasemekana ya kwamba maandamano hayo hayakuwa yamejulikana kupitia vyombo vya dola, kwa sababu kuna ripoti ambayo inastahili kuwasilishwa kwa vyombo vya dola ili kutoa usalama wa kutosha. Kwa hivyo wakaweza kutoa uamuzi na kutangaza marufuku haswa kwa maandamano hayo katika taifa la Tanzania. What do you think? Kufikia hapo mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo kujulisha yale ambayo yanaendelea kushuhudiwa katika taifa la Tanzania. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, I'm requesting you to consider subscribing by smashing the subscribe button this loud here. Once you are done, remember to turn on the notification bell so that at the moment we upload any video clip, you'll be notified automatically that we have uploaded the video clip to watch. Remember to share our content always to other WhatsApp groups and even on Facebook. That is the only way we can continue building this channel. Always Mkenya TV. Be blessed. Let's meet in the next video. Bye bye.